Bas, tupoe kidogo hapo. Bas. Ado arali ado akeme demoriega. Rekai to gaidania na gaidisi ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana ni agosho. Hallelujah. Asanteni sana. Thank you muno. Ndiyodo wa kaida gaka. Na ndiyodo wa mudhenya wa umuthi. No tugire ate. Aure ya kugete au pere. Ate tiga nekai. Totige kinyete. Hali ya to kinyete. No kai wito ne muwega. Todu ni akurabu wa kemenya. Makeni ya maudu mare ya koi. Lewa anwa ito ne kwenda kumuwera. Na temuwere wega. Uhoro ake abu. Do kwenda izero. Population yote ya Kiambu ni milioni mbili. Sisi tuko milioni mbili. Na unajua milioni moja point two. 1.2 million ni wakulima. Kati ya hawa karibu laki tatu ni wakulima kutoka Rali. Ni arimi ya Aprat, Akinare, ni arimi ya Goko, achi yode ni arimi. Kiambu yode wanakuwa milioni moja nukta mbili. Na hawa wakulima wameendelea kuwa na umaskini kwa sababu ukiangalia kilimo ya mboga, uangalie kilimo ya matunda, uangalie kilimo ya maziwa. Na unajua Rali ni kama huko Scotland. Ile ng'ombe inaitwa Asha au Freshian inaweza kutoka Rali, yote hawawezi kupata kitu chochote kwa sababu ya uongozi mbovu, kwa sababu ya uongozi mbaya katika Kiambu. Netuwaze nile atuwa ito. Netuwaze nile. Na mbenye netuwaze nile are. Ukiingia kwa soko zetu. Uingie kama pale soko Mjinga. Au uende hapa Remuru. Uende hapa Wangige. Utakuta kwa choo. Kwa soko hakuna choo. Kwa soko hakuna maji ya kunawa mikono. Takataka ndio hiyo. Maji ndio hiyo ya takataka. Ukinunua mboga, ukinunua sukuma, ukirudi nyumbani, wewe kama unauza, yule ambaye amenunua kufika nyumbani na madaktari wanatuambia tukule mboga, sasa unashikwa na ugonjwa. Unashikwa na ugonjwa ya kuhara kwa sababu hatuna sanitation. Kwa sababu soko zetu ziharibika. Leo atoitore. Damura ndo wapere ni tuwaze indire. Udo wakere damu ira. Ni tuwaru walire. Sasa ukiwa maskini. Na ukumekua mgojwa. Arabu goja. Hatuna kazi. Hatuna kazi. Vijana half a million. Hawana kazi. Sasa umasikini iko. Hakuna chakula. Tuko wagonjwa. Hatuna kazi. Tuigie barabara. Ukua mgonjwa ukipela kwa Kijabi. Kutoka Kinare. Utapitia wapi? Na wewe huna helikopter. Tuko kwa shida. Netuwala inavena. Na atuwala nineka idemo ere. Tonimura ikuwa tumwana hato kilegena. Naka idemo ere. Kwa hende ya idero. Naka hende meruka. Una tumwana poto. Rosine. Mahokera. Na ndio tumeshikana. Na tumesema sisi ajenda yetu ni tano. Ajenda ya kwanza
ya kutengeneza ya kuondoa umasikini. Nomo akatotoke. Nomo akatotoke. Wai totoke. Wai totoke. Nomo akatotoke. Lazima tuwe matajiri. Tutengeneze agriculture. Tutengeneze, tutengeneze boga. Kisiwe silabere kwa Mombasa. Kabisa. Tutakuwa matajiri namna gani? Na hatuna ng'ombe. Hatuna ng'ombe ya maziwa. Jambo la pili, hawa vijana watafanya kazi. Hawa vijana watafanya kazi. Hii pombe ovyo itaisha. Mtu anataka uwe maskini. Ndio miaka minne na nusu anaendelea kukufanya maskini ili asirudi akununue. Ukiwa maskini, ukiwa tajiri, kama umekuwa tajiri leo, utakubali 300. Kuwa tajiri. Na vijana hawa watapata kazi. Jambo la pili, tutatengeneza masilahi kwa upande ya soko, kwa upande ya hoteli, ili ugonjwa kama ya kutapika au ya kuhara iondoke. Twende kwa hospitali tutengeneze, hiyo ni ya kansa, hiyo ni ya hypertension, si ya mambo ambayo tumetoa huko huko. Jambo lingine, utakufa kabla ya kufika kwa hospitali. Tumewaambia, tumewaambia barabara tutatengeneza. Mwisho mimi nataka kumaliza. Mimi nataka kumaliza. Nataka kuambia hivi. Katika devolution yake ile mwele watu aito. Devolution ni hapo utakirwa. Ngaema utakoria ushokelio aduaya. Ushokio kore inywe. Mbuga kabaraka baraka kale. Yawe kirwa maramu. Apa?